na muziki. DJ unafanya nini? DJ una Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. Asante sana. Baba. Asante sana mheshimiwa dadangu Gladys Wanga, mheshimiwa Raila Amolo Odinga and the incoming chair wa AUC. By God's grace, our host and my sister, the governor of this great county of Homa Bay, all protocol observed. Wananchi wa Homa Bay hamjambo. Wana ODM hamjambo. Mimi nimefika hapa leo kwa ajili ya mwaliko wa dadangu Gladys Wanga, na nimekuja katika ile fellowship ambayo leo alikuwa kuna Thanksgiving kwa sababu ya ile nafasi aliyopewa kama mwenyekiti wa chama cha ODM. Nataka nichukue nafasi hii nimwambie Mungu asante kwa niaba yake, na pia vile vile nimwambie Raila Wanga. Wa chama ambacho kimebobea, chama cha ODM. Mimi nataka nimshukuru pia kwa sababu katika taifa letu la Kenya hawa viongozi wawili, nikiongea sasa kama the immediate former gender CS, na kwa ni kwamba mheshimiwa William Ruto katika chama cha UDA alimchagua mheshimiwa Cecil Mbarire kama mwenyekiti wetu wa chama cha UDA. Na leo pia nimekuja hapa kushuhudia mheshimiwa Raila Odinga yale aliyoyafanya kwa dada yetu ambaye ni rafiki yangu and a former colleague mheshimiwa Gladys Wanga. Congratulations my sister. Mimi ninaamini kwamba you have the ability, you have the capacity, na mimi ninaamini kwamba chama cha ODM kitakuwa sasa kimepata mama ngangari. Now for us to attend the two-thirds gender principle imekuwa ngumu sana, na sasa mimi ninaamini ya kwamba itakuwa sasa tuko na ses na tuko na Gladys, tunaamini wanawake wengi wataenda kuchaguliwa come 2027. Sini kweli? Sini kweli watu wa Homa Bay? Mimi nataka pia vile vile nimshukuru mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu yeye ni mcha Mungu, na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5:9, heri walio wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Mheshimiwa Raila, watu walisema oh, sijua na hivi, sijua na hivi, lakini ukweli wa maneno, yeye alichagua nchi kwanza, akashikana na mheshimiwa Ruto na nchi imetulia. Kutafuta pesa, lazima tuwe na amani katika nchi. Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo mimi my mentor mheshimiwa Raila ambaye pia munataka nirudi? Ati? Ati nini? Ati nini? Ati? Mimi nasema hivi, msichana akilelewa na babake akikomaa hutafuta boma lake. Na mimi nimelelewa na mheshimiwa Raila kama babangu. Wakati nimekomaa nimetafuta boma langu. Sini kweli? Na maisha inasonga mbele. Mimi nimeona hapa wengine wamekuja, wabunge wengi wakaongea, sindio? Lakini hakuna mtu alisema yeye ni mtoto wa baba, kwa sababu wale watoto wa baba wanajiamini. Ukiona mtu anasimama na anasema mimi ndio mtoto la baba, ujue huyo lazima tukafanye DNA. Sawa sawa. Haya, asanteni sana Gladys Wanga, my one and only sister. Mimi nimekuwa hapa Homa Bay siku ya tatu leo. Kwa nini? Wakati aliponialika, mnajua Gladys Wanga
is one of the performing governors in this country. So mimi nikakuja, nikasema nimekuja kubenchmark for Kilifi County 2027. Kwa hivyo nimekaa hapa siku tatu, Mheshimiwa Gladys Wanga, you've made us proud. We are happy for you. Keep up the spirit and we will always support you. Sawa sawa, Mungu akubariki sana sana my sister. Asante. Asante sana. Dada yangu Aisha, umesikia vile wananchi wamesema. Na pia we unajua Mungaro yule ni governor yangu kama chairman yake ya ODM. Sasa mimi niko ngangari pale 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 pale. Asante sana. Wacha ni mwalike Kasmuel. Kasmuel Makoure, kuja hapa, ulisha ongea, lakini just come. DJ, what's wrong with you? My turn. Gen Z power! Gen Z viva! Viva, Gen Z viva! Aninga Caswell Makoure, Wodoure Meshak, Maokoure Kangito. Na baba, your excellency, your most eminent designate AUC incoming chair. We're here courtesy of Her Excellency, our party chair, Her Excellency Miss Gladys Wanga. Baba, we are wishing you well, and our party chair, we are also wishing you well. However, we are saying, Baba, the fight that you started, we are the ones who will continue it. We have heard other people saying they are the opposition. Baba, the party is strong. And we will onboard 1 million youths to this party because this party is still the official opposition, Baba. Wakenya! Wakenya! Vijana! Tunaomba kwamba vile tulipigana pigana, tukatengenezea waheshimiwa wetu wengine pahali. Tunaomba hao pia wasimame na hawa vijana. Wapatiwe kazi, tupatiwe wasichana wetu waache kuuliwa na watoto wetu wapate elimu. Sisi bado ndio opposition. Sisi vijana ndio bado opposition. Na chama ni moja. ODM. Asante. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Wacha sasa nimwalike hapa Mheshimiwa Moses Kuria. Mheshimiwa Moses Kuria. DJ, tafuta mziki bana. Mziki mzuri bana. Anuyana. Anuwe na bolo luganda chumbi. Mano chundu. Chika. Haya. Jodhu rauntie. Jodhu amor. Hamjambo. Watu wakoti hamjambo.